Uzuifu wa anemia. Uzuifu wa anemia ni muhimu haswa kwa wanawake na watoto. Wanawake wanahitaji iron nyingi kuliko wanaume kwa sababu wanapoteza iron wakati wa hedhi. Wanawake wajawazito wanahitaji iron nyingi ili mtoto akue. Ndiyo uzuie anemia, unafaa kupata iron kutoka kwa chakula. Iron iliyo kwa chakula inapatikana kwa namna mbili. Iron ya wanyama na iron ya mimea. Vyanzo bora vya iron ya wanyama ni nyama nyekundu. Pia inapatikana kwa nyama nyingine na samaki. Mboga ya kijani na nafaka nzima ni vyanzo vyema vya iron ya mimea. Iron kutoka kwa bidhaa za wanyama ni rahisi kuponda na kwa hiyo ni nzuri kwa wanawake, wajawazito na watoto wadogo. Iron ya mimea ni ngumu kuponda. Inahitaji ibadilishe fomu ili ipondwe. Vitamini C inahitajika kwa kubadilisha hili na pia inahitajika iwe ndani ya matumbo kwa wakati moja na iron ya mimea. Vitamini C inapatikana kwa matunda na matunda madogo aina ya berries. Kwa hivyo, ni muhimu kula matunda mabichi pamoja na mboga ya kijani na nafaka nzima. Unywaji wa chai na kahawa huzuia ufyonzaji wa iron na pia hivi vinywaji havifai vitumiwe wakati unapokula chakula. Vidudu vya matumbo hunyonya damu na huzuia ufyonzaji wa iron. Kwa hivyo, ni muhimu kutumia tembe ya kutoa vidudu kila baada ya miezi sita. Ndiyo uzuie anemia, iron ama iron folic asidi virutubisho inahitajika ukiwa mjamzito ama ukinyonyesha. Virutubisho vinaweza kukufanya usikie kichefuchefu. Na ili kuzuia kichefuchefu, inafaa utumie wakati wa chakula. Vitamini C inasaidia iron kutoka kwa virutubisho ili ifyonzwe na kwa hivyo ni vizuri kutumia virutubisho pamoja na matunda ama vinywaji vya matunda.